shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, mria amini Mwenyezi Mungu ya amini mtu, wa iqami sala ngamwijua mria swali, wa itai zaka mria towe zaka, siyami ramadan mria funge tumu ya ramadan, wa hajjul bait man istata ilahi sabila mria ndi ya heji ya al-Kaaba yejoshinda ndi ya heji. Zenguzo hizo ngizo hondani mwa swala zonza 5 piliers ngo hazitanganya pia hazito harimwe swala yewa hatozito harimwe swala zabarindi ukonga mudo na hadisi mina Mwenyezi Mungu ya waranzi ousilamu zenguzo zonza ne swala ndemba ndo dona himeni ndo hadisi mina Mungu Mungu hatorengaza nguzo zonza hazito harimwe swala yeje de shahadatu la ilaha nardo note sonti pia le swala hilo ni litimiz rajo harme po ya bili za 5 minutes zabaki fundi beza antumuza swala mwanzo ye nguzo ya mwando premier pilier shahadatu la ilaha illallah muhammad rasul mriambe shahada yomaid ya harme swala ngari ambe ukartuha de shahada harme swala nguzo yungi harme swala ukaita mjona harme tahiyatu si hamba ashhadu an la ilaha illallah واشهد ان محمدا عبده ورسوله harime swala tahiyatu yenguzo ya mwando yake swala sujania kwa nguzo ya mwando shahadatu la ilaha illallah wa muhammad rasulullah vavongari swali harime swala tahiyatu rikansi si hamba ashhadu an la ilaha tahiyatu barakatu salawat tayyiba basi sienda fitauramba dini ashhadu an la ilaha illallah wa muhammad rasulullah rito monsi yaweze shahada zo mbili rejani wa ashhadu anna muhammad abdur rasul ze shahada rejani zo harime swala. Deuxième chose, et yabili iqami sala yenguzo yabili ya uislamu domndu swali sisi ngaso harimo swala ngaso swali yenguzo tiyongi habo har direct yenguzo yabili ya hefsi ya uislamu deuxième pilier de l'islam as-sala de swala wakonga so swala ni ngaso swali ya yenguzo yabili ngi kasiniyo bana harimo swala ngwari nika wakonga so swala awo yenguzo yabili kasiniyo. Troisième pilier yenguzo ya rabu ya musila troisième pilier hili siyami ramadan au ita izaka zima abo tuteleza ina uteleza kwa mushkila ukira na turengenze enda hubi siyami ramadan domrufunge tumu ya ramadan ya harimwe swalanga mfungo ngofunge tu tena ngofungo ndosa yetu muhindu ngamziyo nsula mbahindu nsuno maji nsuvumba mndu nsukalia amtsoka bo mguju hata emaharibi yake nidunge zo mungu yabo ho swala ufungu tifungu etumungu ya ufungu tumho swala je kutsula mbahindo ho swala kutsuna maji ho swala kutsu hadisiwe na wando ho swala kutsukalia mro ho swala shango tsu hadisiwe na Mwenyezi Mungu ujahimila Mungu hadisiwe na Mungu hadisi na ufungu tu okeka fungu tu mo kulimba hindo ikafungu tu mo kuno maji abanga ho swala yengolo mbahi mro la bendo swala yumenye swala zabarindi oyo de nguzo ya uislamu ngabidi kafunga tumutile bangi yewa uko yonguzo ya uislamu zonsa nungizo harimwe swala zonsa nungizo harimwe swala zenguzo za uislamu yawe ka ufungu ngo swali ulimba hindu swala imenye eka ufungu tumu ulimba hindu yetumu imenye yewa ufungu ngo swali huno maji swala imenye ufungu tumu huno maji swala imenye haiso ya uho swala ni rifungu tu arifunga tu kartula mbahindo kartu huno kartu faraje arifunga tu. Quatrième de nguzo yane yenguzo yane harimwe swala quatrième pilier yenguzo yane harimwe uislamu hindini narambe ita izaka dumdu towezaka bof banoboni swali yonga mtowezaka wotowezaka bof yezaka jumruka towa 7 euro au yatowa 5 euro uswaliyo ngotowezaka bufu yezaka yenguzo hezaka aboni swaliyo balabo onda limwe swala ngotowezaka zaka ya hindi do wakati wa hao urenge hauko wakati ya la mali menji rahane 7 euro watowa yo ngotowezaka yako wakati wa hao utowa Mwenyezi Mungu je uhimengo swali diminuti za diminuti zila ila mali ila zaka je ila zaka ze diminuti zila ila zaka
zaka ila zaka za 10 minutes hizi leze 5 minutes hizi zaka je wakudoishia wakati ya numali wakudoisha tuwangereza uhamba time is money, time taken will not be recovered. Yani le temps c'est l'argent, c'est l'argent. Le temps qui est passé, le temps qui est passé ne trouvez pas jamais. Yewa alwaqtu asayf, wakati wa mwanadamu unuma pesa ya numali wako malingo toka kunrada ngondo wafanye hazinge unikwa mapesa kumruliwa haeri na dakika na minuti yewa na mtonambia zo mnambia ikaye banu dakika yote mapesa yewa no harmusho lango tozaka ezaka indi do wakati wa hapo yala malingo tozaka sirenge 10 minuti ni himeni swali yonde zaka ya hangu za 10 minuti hizo sitowazaka himeni swali tiranga 5 minuti za 5 minuti hizo zaka bali wakati yo mapesa ikamnungu fanyo hazi mruliwa hazi minuti ya kufanya mrwambi loka ufanya 2 heures de temps ngojoni kwaja ufanya 5 heures de temps ni ufanya hazi ya 8 heures de temps si sawa na mrafanya 1 heure de temps au kange ndo heze minuti haina minuti bala ndio na mapesa atifanya 1 heure de temps ngojoni loka ngojoni bo vero au bulibwa 50 euros tifanya 2 heures de temps mlibwa tijido mlibwa tijido yewa awi subhanallah haishi yende mana mloka abu hari mweswala balanga mtowezaka yenguzo yane ya Uislamu le 4e pilier dans l'islam des zaka ngamtowezaka uharimwa ya sala. Numéro 6 ilintimizi ni joharimwa za 5 minutes 3 minutes zaba tuzibakishana 3 minutes njo joharimwa suala tilo rijiharimwa mna dossier joka kumtowa ritowe fatiha rijiba hesonti pia ni fatiha leo ya la ilaha illa Allah leo ngaduko fatiha ngadi uswali kartimizi banu ngarduto wa fatiha nkali sonsi pia rijibahe fatiha yahe la ilaha illa Allah rijibahe sonsi pia yawa bas risale leo yenguzo ya Uislamu nde zaka yabo harimwa ye swala wakati wangu na urenga na ranti ye hazi na ranti zendo kuna kufanya nenda bala ula wakati ila nde zaka na to harimwa swala sabarindi wakati jodwani huze baindo dukani no tibaile duka yawa ila malo wakati kwa zeminute zila tujoka hazini tijonjezo ambavyo mshahara zeminute zila tujoni hunde mapesa zote zilenge teletiminga mswali ila zaka wakati ula zeminute zila ila nde zaka ya tano yonguzo ya tano sinkempilie ilo harmo Uislamu ili nje harmo mna swala mtitu heza 3 minute irjotawa ye dossier ili rjarmo mna e dossier joka hitowar jarto fatiha ya tano da hivi hajjul bait man istata'a ilayhi sabila DH mrenda heji hajjul bait mrenda ya heji nyumba ya Mwenyezi Mungu albayt yende alkaaba mrenda rumali kaaba yende yazunguse tawafu yende Safa na Marwa mrenda yazunguse yende heji ibana rimwe swala bofunde ngamfanyo heji ngofanyo heji arimwe swala yende heji ya hema sikini utina mapesa ye heji ya mru masikini de kangu swali yeu heji ho swala haina utina mapesa ye utina mwanye ye heji yahe ye hifanya ho swala yengu ifanyoje Mwenyezi Mungu arjailia ikamrungu swali mru yaba usoya al-Kaaba alafawoje sambilwane nde na heji harmu al-Kaaba ni tufu sijan sina mapesa ho swalani ngamba uso ya al-Kaaba ya rabbi tijohaho tijati bauso al-Kaaba ngamuheji ngamuswali ho sodi mwaho ngamba uso ya al-Kaaba iyo nde heji hangu bansi na mapesa hende maka alafu ngamtoba uso ya al-Kaaba ila wambane nde na heji yakanga mina mapesa hejjul baiti man istata ilayhi sabila ambe ulo na mapesa yende ya heji ni minsina yabo hambane nde na heji al-Kaaba minsina bamtoba uso ya al-Kaaba woni swalio yende heji hangu amba uso ya al-Kaaba Allahu akbar ya ngoba uso ya al-Kaaba islam lokananga zoba uso al-Kaaba imana watambiloba uso ho barininde imana watambiloba uso ho msiruni umalavuninde imana watambiloba ngale hulaza barinde shada al-Kaaba yini mrulo Faransa au mimrulo Arabuni au mimrulo Marekani ikamta paro difficultation taisho ibana mimrulo Faransa au mimrulo Marekani au mimrulo Komor au mimrulo Azi ibana mpaka nzotsa direction yo usomaka
ikunu hule mahala hulete yani mahala ntitoba uso hash sahaya alkab zabarindi huyo ndi nguzo wa uislamu mrende makenda tufalkab shaminga mihazini tina wahinende yetoba uso alkaba uhejiho swala Allahu akbar iyo uso alkaba udohejiho swala uso alkaba walillahi hajjul bait man istata ilayhi sabila Allah Yesu Mungu mtukufu haringize nguzo za uislamu zonza haritsanganyizi zazo uharima Yesu yaweka roha watukufu mjoni sami ili nijo harimu mina dossier mtiti joka mto wabasa ili ritowe fatia misami hinjo harimu mina dossier ujorenga 3 minutes basi ili ritowe fatiha sonti pia ribahe yefatiha hiyo misami hize aya za idha shamsu kuwirat yabidiri zandise zi aya zabaki alimat nafsu ma ahdarat fala uqsimu bil khunnas الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس aya hizo zabakira tumweleza lizesakrine tafsiri hazo nane suite yakimtadzulakana zenyile njema za kaujisa yatowe mwana henda wanilie dini ya hafahe dini yaone tabiri na hizo pia abakudama yareleze kiswa hiyo rawone moto ya hafa mzadze ya wasili waze habari ya sujudi ya shukuria rihanse mzadze uho sijidani ne mwana mshemtiti hata pala monti bidire juwe suiti ya hizi habari hizo tena siba rejuwe ne suiti yebala hindu hafuje bufundi yebo ya silimu ya kubaliwa kureleza usukula wakauzia juzi ratone darasa haina mru amfikiri bese le swala lo mru anza juzi ukabufundi utiliwa zile swala la rahu hilo tena juzi la waguzie darasa watu fanya kureleza ndongo iritusha washi mri yafanyambi ya data ya runga hamza fumu ya hafa na mtume hamrenge Mwenyezi Mungu mkubalie tauba atamtuma hadithi na aya za Qur'ani za kumtakuru aje utubia alafu bahe hindu wala yakadui wa uislamu yakurenda zambi zila pia Mwenyezi Mungu mkubalie tauba mtume hamrenge hamkubalie tauba husulma Mwenyezi Mungu mkubalia hindu hasilimu shab garanzuri ni keswiti yedada hindu ya silimu yarendi hasahaba ihafanya mbongo hindi ihafuje hindu yewashi wala bahewe ya silimu zembizila yarenda mtume yarende ya Hamza ya Hamza ya mpaswe mbazila wa ya silimu ihaye shije ihafuje iwahundu utukufu hindi watubia zembizila pia ndio wale swala zembi hindu yazifanya zila pia yajatubia Mungu ya msami ihahundu tukufu ngi ihaye shije ihafuje yebahe washi ihahundu tukufuje ihafuje masala nzote na bufundi uritimizize habari hizo yakona ruwafikiana ili nimnikene mna dossier wa 2 minutes bas masala mararu yao rajiri yaone maudu samedi kamjoke samedi wo katarabu zinji na nyikumbi zinji na renti za sakraizo maudu jershindane yasino heza nyikumbi usikwa maudu ikaruwafikiana amjumambia nimna dossier wabasa ikasa titimiza mna dossier wo ritowe fatiha sonti pia ribahe atijorenga dakika zinji ruwafikiana uruteje mu special utie commentaire yabo unambiye bo watukufu waislamu wa jamalifu mnambiye ka ruwafikiana ni masuala ndio mara yeze aya za mwisho za idha shamsu ni kaza sakriza hazo suala la bili bofundi uritimizi zi hadithi ya mwanamshi wa hizenyele wala ulinike sekre ya timu zabala araru lizogonda ruizo urambiye suite ya hindu eza mhundra ni namna ya kaya hata jayafe neza washi eza mhundra hata jayafe renikeze sekrenda ruizo bahi risala wafikiana jorona nenizo maudu insha Allah taala abasanga uharimwa yimna sekre wa hatu aurabe mna dossier joka ujana yabasa mna dossier wungu jorenga 2 minutes wa tukufu 2 minutes na yo dossier très lourd na wando bokoishi ya dossier très lourd wafikira bwezo ngo za wanawashi wando bokoishi twaza hao zilateka se wishi ya dossier lourd wafikira bwezo ngo za wanashi na dossier lourd zosuka na ngo zinji liko kama dossier lourd zikujiri zinji di lourd shanga wando bokoishi dossier lourd bofukuda haza bofu utambeyizo ibanu hambilanga ramba wendo hambila dossier lourd
vanavanga we Mungu ngojuizo ajifunza zoka hautambeja evano hambilwa fundu ngomwende wandu ukawuyani bofu mtsohamba narinjari mwela dossier lurjote fati ngiyo hamada wala wandu ikawo wajirende Mungu Mwenyezi Mungu yamba man alladhi yataalla alayhi la yunziru yo hadithi ya mtume umri akanza jirende Mungu yambia mwanadamu ka Mungu kana kusamehe kuna unjambe bote Mwenyezi Mungu amwambia wala na wala mtu akaura Mungu yakamba zile Mwenyezi Mungu amba ebanu we Mungu wanza ujirende Mungu simenyeze njema zao tizanwile ngojonja mro hadithi mtu Mwenyezi Mungu ambia amrona wala mtu akoswali amba si anwileze njema zao ngojonja mro uwo mwana nyuho ufanyo zembi uwo wambaye kana unjambe wote Mungu kana humsami Mwenyezi Mungu amba timsamihize bizaye pia ngojonja mbe wote wanza ujirende Mungu udojije zombe zangu Mwenyezi Mungu amba rime Qur'an wamarsalna alayhim hafidha Mwenyezi Mungu katabe hawandu ajado jirenda waungu na utunda wandu alafunga mwanzo mna swala ni johari mna ile seluru sasa nishenga mwanadamu kwa utona mrato wa sadaka lilapwa ilaria ulakajafanya hamu waona mraswali lilapwa ilaria waona mrafungu tumu ya sunna lilapwa ilaria ebanu hujirende Mungu yende ila Mungu ya hausu ya timdu mroni yamenyela zenjema ukahujirende Mungu je engo tsamba lilapwa mtadzo langu woneso amadondo irdarase kawa unjili mnaria lingwa saidia yema yatimani zire ebanu pakari tsohona ebanu inoria ebanu riyango jemanaria ria yoyo korohoni yeujumu emanaria ndeni ya mndu yati ria yoti macho ria yoti mashishio ria yoti swala ria yoti mapesa ria yoti heji ria yoti tumu ria ndeni ya mndu yatia ikahatia makuswada kajatia ukangufanywa ha Mungu wenda boria na yoye wijuo Mungu bai yoye wijuo ihambo Allah bai yende ujue ni ya mimi natia de juhambo katifanya ria au tifanya hasibabu ndai alafu mwanadamu unambioka awiyo ria vanunga we Mungu abasanga we Mungu godonga lezi loro hona basi ailopwa ngawe Mungu au kari ya yonia mndu ya toroho ne ujue zuloni ya ni Mungu alafu wewe huja hubuwe roho hangu kuangalieni ya hangu ka njafanya hamu shatifanya hasibabu mndu fulani ayori au saujiri nika Mungu basa yo hatwani usaujirende Mungu ngabona dembo ko kwatswele wale kalima la ria wafikiro ka ria yo swala hau yo mapesa ria iyo ni ya mndu ya torohoni ye makuswada ukakajafanya ha Mungu ye ni ya ukakajada heji ha Mungu ukajaswali ha Mungu deni yati ukanga mswala sababu fulani deni haizo Mungu na rifadhi baga wa komori woto jirenda Mungu ngwanzo wa jirendu ka wombe wa Mungu wajuweze nia zako wangu yafanya njema yambira bada kajafanya ha Mungu ewa besha utsorenda njemoda honi ulaka urenda udahoni ili yadovumbulwa balarende ulaka jaka kumsaidia jawu ilaka nza jonese ularende dinamna wakomorali mrongo twanza jirende Mungu ngutsohanza ya jirende Mwenyezi Mungu besha ndo dahoni hamundu mbato tomnari ala sade mwana mshwaye ngofikiri balaka huwa shemwa na mshwahe bure ila jonese ibanu wewe ujirende Mungu ngojuzo loro mbato saidiye mwana mma bala ilaria ibanu ngojuwezo mwana mshola tororo awalaria ibanu ngojuwezo ya ibanu ngawe Mungu au kabanu yonia la hawla wala quwwata illa billah Mwenyezi Mungu na rifadhi ilinjwa kujogarima yetu siyino dokabaruka wotso ishia ndongo wa hudhania da wala zila zilizo hamba mbo hamba wanzo hambe va hudhania awizo ndongo fulani ibanu ngojuloda bana mina ndongo tonje nambe izo ngamziju ngozijuloda ngawe Mungu abasa ngojuwezi loro hona ngojoka nzanzana aizo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Mwenyezi Mungu arihifadhi yariauni yarihifadhi yalekezeze roho za hatu mbati je hajahamenyelwaze njema zahe enzwakia mabure ngamjoharimwa imna dossier kangu jorenga 2 minutes basi ilirito we Fatiha riba na dossier mtiti haina mraje concentration na dossier mo très important na dossier mtiti 2 minutes basi après retowe Fatiha rahani jamni kane mna dossier wakati ambapo jorenga 2 minutes basi après dossier de Fatiha
rahare jatowe mna dossier nga mwanzo mtie GM special ya boranzi GM special ya ukana rahane jamnikane dossier mna ndoko mtiti vite feni mwambie ni mtujodi wazi nga mwanzo nyonsi pia mjua ya ukana risanga sina rahane jambe dossier ba yondo yolo dossier lourd njoko yamba ngeli tofatia mwanzo mtie GM special mtine erdarasa GM special sabari ndini resa ema kandida wa timu kartsure ga makandida tena